Haya. Sasa mpira umetoka nje. Ikona bado siko na Ken naye ampatia pale goalkeeper. Goalkeeper naye kumekaanga pale mpira umetumwa mbele. Mbele karibu na wango umepatiwa Ntaya. Ntaya mchezaji maarufu sana huku mjini. Anajulikana sana eti ni mwindaji huku mjini lakini ameutuma mpira. Mpira karibu na lango umepigwa pale kichwa. Kichwa cha Boni kinalia. Amempatia pale mwanafunzi wake Keni na Omondi. Ah pale mpira umetoka nje. Mpira umetoka nje pale. Acha sasa ni vibaya. Mpira umetuma pale umepatiwa Alfasa. Alfasa sasa kimbilia mpira bwana karibu toke. Mpira bado hujatoka pale wa Mbogo. Mbogo mwalimu wetu pale ampatia mwanafunzi. Mwanafunzi pale matenga wawili watatu. Eh karibu na lango. Lango bado mpira. Mrudishio wa Mbogo. Wae sasa ana mpira pale amekana mpira. Amemchenga mwanafunzi. Mwanafunzi pale anaonesha pale ujanja wake ni maarufu. Mpira umetoka sasa umekuwa wa kupatiwa goalkeeper. Mambo sasa yanaendelea kuchacha. Mambo yanaendelea kuchacha. Mpira umetumwa pale umepatiwa pale. Mwalimu Ngoge pale Steven. Bwana Stefano pale amechengwa pale. Napata mwanafunzi. Wa pale karibu macha amegusa kwa mkono pale amekuwa pale mpira wa kugongwa. Aha, Monde ameutuma Steve. Goalkeeper pale amejaka karibu kuingia. Tumekuwa kona sasa. Mpira umekuwa kona sasa. Sasa tunaona goalkeeper pale akijiandaa. Karibu kutuma mpira pale. Wa Mbogo ndiye anayetuma pale anapatia Martin. Martin pale kwa kujiandaa. Karibu pale mpira kuingia ndani. Amepatiwa pale Charles Ngoge pale amepatiwa Omondi ametupa ndani. Karibu kuingia pale Ntaya pale. Bado mpira umetoka nje. Mpira umetoka nje kwa kona tena kona ya pili. Sijui kama timu yetu pale tutapata ushindi wote. Ntaya pale kutuma mpira umekuwa kurushwa kwa mikono. Ameutuma vizuri sana karibu kuingia pale goalkeeper. Mdaka pale Ntaya amerudishia mpira. Ntaya cheza vizuri. Cheza kama wewe. Ntaya hapa mpira umetoka nje kidogo. Mpira umetoka nje. Usicheze Omondi mpira umetoka nje kidogo. Mpira umetoka nje. Haya matumwa mbele na bwana Meme. Amefika kule mwisho goalkeeper pili ameudaka vizuri sana pale. Sasa tunaona pale timu maarufu sana ambazo zimeingia katika uwanja huu. Tayari kumenyana kidogo. Mpira umetoka nje pale. Tunaona sasa mambo yanaendelea vizuri. Goalkeeper tayari kutupa mbele bila kupoteza muda. Amekupatia mwenzetu Omondi. Mwana mpira amemtupia pale amempa pasi nzuri pale. Karibu na mlango. Pale amenyang'anywa kidogo. Napatia Ngoge amenyang'anywa. Karibu. Na mpira umerudi kwenye lango. Goalkeeper ameudaka vizuri sana. Kwambia yule jamaa si mchezo. Amewahi kucheza na timu maarufu sana kama kule kama ile ya Man U. Naitwa Richard Omondi. Amewahi kuwa goalkeeper maarufu sana. Alipohama Kenya akaenda zake Nakuru. Sasa imekuwa ni penalty sijui pale kuna mawazo mawili matatu. Wanabadilishana mawazo pale mpira umetumwa mbele. Kupatiwa pale Lija pale amepatia Boni. Boni ambaye anacheza ndani akiwa goalkeeper hapa. Mambo ni maajabu hapa, maajabu. Maajabu ya Musa. Ya Firauni aja. Kumbe goalkeeper pale amehama. Naye Omari sasa amekuwa ndiye goalkeeper. Bali maarufu sana. Anacheza vizuri. Amepatia pale Alfasa. Karibu achangwa pale ili bado mchezaji maarufu pale amempatia pasi nzuri sana. Bwana Charles amegonga mbele. Amempatia mwalimu kale kwa lazake zake. Mpira anachezea pale karibu na mstari kule. Karibu mtuma mpira utoke nje lakini umerudisha ndani. Katikati pale umetupwa nje.
Golikipa sasa na kazi ya kufanya. Hey, sasa ameutuma karibu pale bwana Omari. Hey, kumbe amempa mwenzake aliyetuma nje karibu. Alfasi kidogo. Ehe, mpira basi umepatiwa golikipa upande ule mwingine. Kwa raha zake. Hey, karibu pale kutuma ndani. Jamaa anajiandaa vizuri sana. Omondi ndio aliyetuma mpira wenyewe. Mepatia pale. Keni amenyang'anywa mara moja. Hey, kuna maarufu pale wanaocheza. Mpira si mchezo huu. Kwambia ni kazi. Hey, kibarua kwa wengine. Mpira umetumwa pale Steveni chunga usitoke nje. Ah. Hey, umetoka nje pale Steven usilete ubishi. Mpira umetumwa, umepatiwa Ken kwa mguu. Kichwa kinalia tena bwana. Ametuma pale. Hey, uzito. Mpira umetoka nje lakini. Ah, bado bwana. Bado. Cheze bwana. Cheza vizuri. Cheza kama wewe. Ah. Pale Richard ametuma mbele, amempatia pale Charles kimilia mpira karibu utoke pale. Refa amepuliza kibenga kumaanisha kwamba palikuwa na hitilafu za miguu na mitambo. Haya, golikipa pale ameutuma mbele pale bwana Omari amempatia nani? Macharia amerudisha zetu pale dereva. Omondi na mpira, na huo Omondi ni kama anajua mchezo halisi. Jamaa ya bahatishi kweli kule uwanjani. Ehe, ni huo mpira basi unacheza karibu. Bao. Nakwambia pale mzaha utumbua usaha. Ehe, nakwambia timu yetu pale bwana Omari amechelea kushika mpira vizuri na mambo sasa yamekuwa moto. Ah, Omari na wewe bwana. Sababisha pale jamaa kulia. Ona sasa Omondi. Omondi ameutupa mpira pale, ampatia pale Domoni. Boni anautupa hewani. Boni ameutupa hewani. Mambo sasa yamepamba moto. Boni sijui tukupeleke wapi bwana. Omondi ameutupa mpira pale vizuri, mpira nani? Bwana Steven amegonga pale kichwa kinalia lakini wapi? Steven. Aha, mpatia pale meme mchezaji maarufu sana ambaye amewahi kuchezea timu maarufu kama pale Roma. Hey, kidogo pale. Aha. Victor ameshika mpira, ampatia Charles naye. Amejaribu lakini wapi? Amegonga mwamba. Steven sasa. Uwanja ni wako Steven pale. Usije ukajikoroga. Gonga bao moja. Lakini golikipa pale. Golikipa atavutiwa blanketi yule analala. Vizuri. Golikipa. Maarufu sana pale. Mpira umetoka nje. Ngalao. Golikipa amepata kutabasamu kidogo. Hapa nakwambia ni kazi kibarua kigumu. Nadhani sasa hata wilibali imeletwa pale uwanjani tuweze kubeba magoli. Magoli yenyewe pale bwana Keni pale. Keni na mpira akiwa peke yake. Yupo peke yake pale mpira. Amesambaza pale tumwambie. Kidogo pale kitu kinaliwa hapo. Karibu na lango bwana. Golikipa yule maarufu sana bwana ameudaka vizuri. Mambo sasa. Magoli yamesalia matano kwa sita. Cheza kikwako wewe. Riga na mpira amesambaza vizuri pale, nakwambia amemchenga mwenzake hapo. Akaona giza jamani. Siku hizi wanasema sijui chombo haueleweki basi. Lakini chombo tunajua cha kufanya kazi. Lakini huku mpirani chombo nadhani katikati ya miguu pale, mpira ukipita hapo unashtuka pale. Mpira pale umetumwa pale, umepatia Steven kila mara anapata mpira peke yake. Mambo tunatarajia.
Amempa nani? Zetu Victor. Victor cheza vizuri bwana yo. Anapatia mwenzake. Huku uwanjani nakwambia kama harusi watu ni wengi. Watu ni wengi, mashabiki hakuna lakini wachezaji wengi kuliko mashabiki. uwanja wa maajabu. Mashabiki hapa ambao wanashabikia timu ambazo hawazijui. Ndio hawa. Waulize tu hawa watazame mpira ukienda. Naam. Ukiwaambia wanashabikia mpira gani hawajui kwa zao. Ehe. Uwanjani pasi. Goalkeeper Bwana Umari ambaye ni chipukizi. Ametoka kule kwenye uogeleaji sasa ameingia huku. Amechipuka. Yeye ni maarufu sana katika kuudaka mpira chezi. Goge na mpira. Wewe unaumiza bwana. Unaumiza bwana. Wewe mchezaji. Macharia. Unaumiza bwana. Anaingisha ndani. Lakini sasa wapi? Mnyonge hana haki. Kisha goga mpira pale. Kagonga mchezaji mwenzake. Ah! Kumbe. Mnyonge kupata ni mwenye haki kutaka bwana. Hey, dunia ina mambo lakini mpira umetumwa pale mbele. Hey, kichwa kinalia pale. Tunapata karibu na lango. Goalkeeper hapa anaonekana. Ayu tayari sana. Bale, karibu lango. Ah, bado. Lakini wapi? Goalkeeper anacheza kikwao. Mwenzetu pale ametuma mpira, ampatia pale meme na mpira. Nalenga wapi lakini Wambogo yuko hapa mbele. Dogo. Haya bwana Martin amechukua mpira. Sasa karibu kumtupia mwenzake pana anamtenga mwenzake. Kina wapi ah? Mpira umetoka. Kwa sasa wakurushwa kwa mikono. Oh. Mambo hapa yanapamba moto. Ona sasa. Tuma pale. Ah, kimakosa. Rejesha mpira pale. Hey. Bwana Nguge ndio namtupia sasa ili aweze kutumba vizuri na mambo yaweze kueleweka vizuri. Aha. Sasa tunaona amempa mwenzake mwanafunzi pale. Dereva naye ananyemelea lakini wapi anavizia? Wapi eh? Jamani maarufu huyo karibu na lango. Ah! Pia wapi lakini hey! Machari yule mwenzetu pale. Mchezaji yule fullback mbaya. Mlinda lango hatari. Ehe, mpira ni kama panya hapa. Nakwambia kila mtu anautaka. Lakini wapi? Machari ni nani bwana? Machari ni nani? Anacheza vizuri. Karibu anamnyang'anya mpaka golikipa wa kwao. Anamnyang'anya golikipa wa kwao. Mchezo bwana hatari kwa usalama. Hatari kwa usalama. Ehe. Haya Mario. Cheza eh. Kina wapi? Mpira umetoka nje. Mpira umetoka nje. Eh. Ah Chelsea. Ah. Ah jamaa bwana wachezaji. Siku hizi hawajui hata mipaka. Anakuambia mchezo pale. Macharia huyu jamaa. Hey. Kwani anacheza timu gani huyu jamaa? Man U au Manchester huyu? Manchester huyu eh? Eh Manchester huyu lakini eh? Ndio. Eh sijui kama huyu bwana Kenny naye alikuwa akichezea timu gani? Arsenal. Arsenal eh? Eh, alikuwa akicheza katika sehemu gani hasa? Aha. Aya, Antai ana mpira pale. Antai akipata mpira lazima mbao. Ah, bao litalia. Bao litalia, Mbogo pale anacheza. Lakini wapi anashikwa pale? Ah. Kumbe maonevu timu yetu ile. Maonevu. Eh. Anacheza sasa. Ngeri imekilizwa ni kama kipenga. Kipa ametoka mbele ya wanatimu wenzake. Sijui amekutana na mkurugenzi pale wa michezo ya kandanda. Ehe. Anapewa maili matatu na kocha wake ili aweze kurudi katika uwanja. Lakini goli kumbuka li wazi. Pengo. Pengo kama la kibogoyo. Jamani. Michezo ya ajabu hapa eh. Pamekuwa na hitilafu. Eh.
Sasa pamekuwa na migogoro hapa. Kila mtu analilia upande wake. Sasa hali si hali. Hali ya vuta ni kuvute. Kini uzuri ni kwamba maeneo yenyewe hayana mawe. Mapigano hayapo. Hivyo walio na kelele pale. Mpira lazima usuluhishwe. Wachezaji pale hawakosi minunguno. Kunungunika kwingi. Bana Steve ni huyu mchezaji maarufu sana kutoka kule Marekani. Jamaa mweupe pepepe. Ndiye anayeleta kacheche. Mwenzetu ambaye ndiye kocha huyu kwa raza Kalifari. Haya, umedakwa vizuri. Tunaendelea basi wale. Natangaza moja kwa moja toka kwenye uwanja mkuu wa Kuala Lumpur. Basi pale Alfas ameutuma, lakini miguu yake nayo imeelekeza mpira kwingine. Nasi tunahuzunika na kulalamika kutokana na swala kama hilo. Pira unacheza.